Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari. Mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini wameipongeza klabu ya soka ya Yanga kwa kufanikisha usajili wa kiungo Mapinduzi Barama aliyekuwa akitumikia Alliance FC msimu uliopita. Barama alitambulishwa rasmi ndani ya klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kusaini mkataba wa miaka mitatu kuwatumikia mabingwa hao wa kihistoria nchini Tanzania siku ya jana. Msimu uliomalizika, Barama alikuwa injini ya kutengeneza mashambulizi ya kikosi cha Alliance FC akishirikiana vyema na washambuliaji Bryce Abiligimana na Dickson Ambundo. Usajili wa Barama unatajwa kuwa usajili bora ambao umefanywa na klabu ya soka ya Yanga kwa wachezaji wa ndani mpaka hivi sasa. Barama anaungana na Abdulaziz Makame na Ali Ali kuwa wachezaji watatu ndani ya Yanga ambao tayari usajili wao Yanga umethibitishwa. Hayo ndiyo mapya ya usajili ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuelekea msimu wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka huu 2019.